Matatizo changamoto usiogope wewe. Matatizo changamoto usiogope bwana wewe. Matatizo changamoto usiogope bwana. Matatizo changamoto usiogope bwana. Ona sasa dada kampenda kaka. Nataka naye kamwe kumwa dada. Choke mwombe Mungu aliye juu. Matatizo masikwa ya kushaka tu. Nikifeli Wiki viele we Wiki viele Wiki viele we. Ndio. Eti eh. Basi kija tena nampiga makofi, umesikia? Tena nampiga na mitama. Umesikia baby? Umefly. Nataka kujua kitu kimoja. Mhm. Kati yangu na mke wako nani unampenda? Nataka kujua kitu kimoja Maruvanda kutoka kwako. Kati yangu mimi na mke wako nani unayempenda? Unajibu sindi? Unajibu? Shikamo baba. Maraba. Baba, na maongezi na wewe. Hivi? Wewe uelewezwe vipi, uelezwe vipi, uelewe kwamba maswala ya ndoa ni ya kwako wewe na mume wako. Nyie mnokaa chumba kimoja, ndio ndoa ya kwenu. Mariam mume akichiliwa kurudi, kesi. Mume akikusema chumvi haijakolea katika mchuzi, kesi. Wewe ni binti gani ambaye kichwa chako hakina adabu? Mambo ya mume unakuja kila siku unakuja kunitukanisha? Sikiliza baba, kilichonileta hapa sio hicho. Kilichonilete hapa ni kwamba naomba umwambie mwanao Mwaruvanda anipe talaka yangu. Ngapo kujo? Umwambie mwanao Mwaruvanda anipe talaka yangu. Sisi tumeelewana? Kwa heri. Mchukua ugo sasa. Ah, walimu. Ah, Maimuna. Maimuna, tulia. Ah, tulia Maimuna. Vitu vingine mpaka ni kuruhusu. Na kwa nini jamani sijawaruhusu? Maimuna, tulia. Habi, habi. Tulia. Sharifu, na kuona, na kuona. Na kuona, na kuona. Hey, hey, hey. Hey, hey. Hey. Hei. Mekata maji. Alikumuba tena. Nateswa na ngangana. Au maumivu ya pezi. Sijere oro chuniambia. Yipo nani? Hei, yipo nani. Hebu kamuja. Kazi ni sina. Na mapenzi hakuna. La ni dondo kachuzi. Yanatwa basi. Masikini jogo. Umwamsha mwenye jima pambazuko. Leo mgeni kaja. Wanani chinja. Mama yako amenifikishia ujumbe hapa. Ameniambia umerudi. Umerudi rasmi hapa. Ndiyo. Sasa hebu nifafanulie, umerudi rasmi kivipi yani? Baba, mimi nimerudi. Nimerudi kwa sababu mtu akiolewa kwenye ndoa yake akishindwa kuishi na mume wake, hana furaha na ndoa yake, manyanyaso na kudharaulika, ndicho kilichonirudisha mimi. Kwa nimerudi hapa nyumbani kwa sababu mimi najua hapa nyumbani baba mimi sijaua. Na wala sina tatizo lolote na nyumbani kwetu. Kwa nini ninyanyasike? Kwa nini nihuzunike kwenye maisha yangu? Wakati wazazi wangu wapo, wako hai, wazima kabisa. Kwa kinachonirudisha hapa nyumbani mimi baba, kwa sababu ya maslahi mapana ya familia yangu. Familia yetu imefedheheshwa, imezalilika, imeaibishwa kwa ajili ya upumbavu wa mtu mmoja tu? Hapana. Okay, sawa. Mimi nimekusikia Maria.
na ni miongoni ambao nimekuwa nimeshuhudia mengi kwako. Wakati mwingine tunatakiwa kutafakari ukoo ambao unakuja kuumua binti yako au kwenda kuoa. Mwanangu kule ulikuwa unapotea. Na kweli hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba sio vizuri mtu mwingine kuingilia maamuzi makubwa kama ya taraka. Lakini baba yako niko tayari kubeba hizi dhambi. Kubeba hizi dhambi. Lakini wewe pale usiendelee kuishi. Sasa nipe msimamo wako, wewe umesimamaje ili nijue mimi nianze kuanzia wapi? Ah baba, msimamo wangu mimi nataka talaka tu. Nataka talaka yako. Mimi nataka talaka. Kwa roho mkunjufu nataka talaka yako. Kabisa baba. Sawa. Nakuelewa. Pole sana mwanangu. Najua umepitia mengi tu mazito tofauti na umri wako. Lakini nakuomba mwanangu, kuwa na ujasiri huo. Sawa. Alaikum batina. Nateswa na ngangana. Basi na mimi nishirikishe, na mimi nicheke jamani, maana kwanza umefika mpenzi wangu, unacheka wewe tu, unafurahia wewe. Basi niambie na mimi nijue hiyo furaha yako ni furaha gani jamani. Yaani leo chandii mpenzi wangu na furaha. Yaani sijawahi kupata furaha kama nilikuwa nayo leo. Basi nishirikishe na mimi mpenzi wangu nijue hiyo furaha yako, na mimi pia niipokee nicheke kama wewe mpenzi wangu. Unafahamu dada yangu Mariam karudi nyumbani? Eh? Eh, karudi nyumbani na anahitaji talaka kutoka kwa kakaku Maruvanga. Huo mchongo huo, huo mchongo wa mayele huo. Anataka milioni 40. Alafu kuna timu walabuni zinamtaka mzee. Yaani na inavyoonesha yani yuko serious kwenye hili jambo. Kwa sababu hataki hata kumsikia kakaku Maruvanga. Sasa mimi nimelipokea vizuri. Unajua wale wakiachana, mimi na wewe tuna kipingamizi kinakuwa hakuna. Sasa hiyo si ndio inaitwa vita vya panzi, furaha ya kunguru mzee. Yaani naomba hata kesho kakaku atoe utaraka, mimi na wewe mambo tuendelee. Kwa sababu wale ndio walituwekea sisi vitu hapa katikati. Watu wanatuona sisi kama tunafanya matusi, wanatudharau nini. Kwa hiyo wale wakishaachana wale, mimi na wewe penzi letu tunakuwa la moto. Penzi wangu nakukua jamani, mtoto ana akili nyinyi. Mko jana na kwa mko wangu mimi hapa. Jamani huo mtoto ana akili. Mtoto unawaza mbali wewe. Mwanamke ana akili nyinyi huyu. Ah mwanamke, nimepata zile kauli za mke mwema anatoka kwa Bwana Mungu huyu kweli kamshushi. Halo. Hili mimi nikajua labda wewe ni mweupe tu kwenye mwili, yani mpaka kwenye akili pia. Akili zako mzee ni nyeupe, una akili vibaya mno mwanamke wangu. Sasa hapo kitu ambacho nitaenda kukifanya mzee? Ah wewe, naenda na gandamiza misumari, lazima Maruvanga amwache dada yako. Yani fanya hivyo, wale wakishaachana, yani kila kitu kimeisha. Ah mwache tu dada arudi nyumbani. Alafu si unajua mimi mwenyewe pia ni mtaalamu. Kwa lazima niende kutia zongo zongo ndulu ndulu, lazima amwache mzee. Bora waachane. Alafu mimi na wewe wadogo, wale wakubwa watatutesa. Mimi kwanza dada yako miguu yake yote ya kushoto. Basi tu kaka yangu alimstiri. Lazima waachane. Simsemi sana shemeji yako mtarajiwa. Ah, shemeji yangu wapi bwana? Yaani kama naona mzee hiyo siku ya harusi mimi na wewe mzee. Hayo mayona. Baba, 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 mzee. Kwenye hilo saba, unazijua saba wewe? Kwenye harusi kuna kitu kinaitwa saba, hicho si mchezo. Hatutoki ndani mzee, yani ni mimi na wewe tu. Hello, na furaha leo mpenzi wangu. Unishindi mimi, yani kitu tulichoniadisi hapa mwezako, yani moyo unafanya kudunda ti ti. Natamani hata leo kesho ampe talaka zake tu mzee. Nakupenda sana zinduna wangu. Nakupenda pia, basi baadaye. Sawa mpenzi wangu, unajua kwa Kihindi nakupenda inaitwaje? Inaitwa chatne. Sema chatne. Chatne. Chatne na hina hisi nuricha kori. Na kupenda sana mpenzi wangu. Haya poa, basi bye. Haya bye. Mashallah. Ache nini jivune. Uni wakati wangu. Ai. Achukia ea nune, simu wachi mpenzi wangu.
sina shida na mwingine. Mtoto kanchanganya. La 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 la. Vanda boy, hivi hizi taarifa za mke wako kuja kunidai talaka unazo? Talaka? Eh? Sina taarifa hizo mimi mzee wangu. Halafu baba kuna nyingine mpya hiyo. Mm. Kuna ubuyu nao hapa mzee. Mm. Huyu bwana mke wake taarifa za kurudi nyumbani mnazo? Nyumbani? Mke wako amerudi nyumbani kwao mzee. Kwani wewe ina maana kule kwako hufiki hata kidogo? Ah. Baba ni kidogo nilikuwa kule ni sijafika siku mbili hizi. Kama unavyojua nipo kwa yule mwanamke mwingine kwa sababu naenda kule unajua yule mwanamke ni mjamzito. Na ananiambia kidogo tumbo huwa linamsumbua sumbua. Kwa hiyo nimeona niwe naye karibu hiyo. Hata kitokea shida ni mwisho hospitali mzee wangu. Haya wewe. Eh? Hizo taarifa za kuwa mke wake huyu katoka kwake karudi kwao wewe umezipataje? Eh? Umezipataje hizo taarifa? Eh? Umezipata vipi hizo taarifa? Sasa hilo baba sio swali la kuniuliza kwa sababu kila mtu mtaani hapa anatambua na anajua hilo swala. Mimi nimezisikia mtaani katika kupita pita kwangu naambiwa bwana shemeji yako amerudi nyumbani kwao pale nyumbani pamebaki empty shirt yani hakuna kitu. Haya. Kwako. Kashasha. Halafu hata hivyo baba mimi naona ni sawa tu. Uamuzi ambao ameuchukua ni sawa kwa sababu hata hivyo kaka yule mwanamke sio mwanamke mzuri sana. Hukusema labda kumng'ang'ania kwa sababu anatamani. Wewe Faisal, eh? Acha utoto. Yule mwanamke ana roho mbaya mzee. Hivi? Eh? Wewe unaelewa mambo ya ndoa? Swala la mtu kumwacha mkewe unamshauri? Unajitukanisha kwa kaka yako? Utamudu kazi za shemeji yako anazozifanya? Sasa kama mwanamke hana hazi mzee, tunasema ukweli kwanza shemeji yake kitambea hivi miguu yake yote ya kushoto. Kelele. Wanipandisha midadi mzee. Sasa hivi kikao kitakuwa chako hiki. Wanipandisha midadi sasa hivi. Mzee wangu nimefunga lipsi. Haya. Wewe. Je, upo tayari kumwacha mkeo? Na unatakiwa ujiulize kati ya mkeo na yule mchepuko wako ni nani unampenda zaidi ili uchague jambo hili moja. Kama ni mke wako mke wako, kama ni yule mchepuko ni mchepuko. Upo tayari tupeleke taraka? Yupo tayari mzee. We give you le. We give you le we.